Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Musa Hassan Zungu, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kutambua uwepo wa mzee wetu Waziri Mheshimiwa William Lukuvi. Napenda kutambua itifaki yote iliyojumuika nasi hapa leo kwa ajili ya mazishi ya mama yetu. Mheshimiwa Mwashamba Baba Askofu Ndimbo, kwanza kabisa nianze kukushukuru wewe pamoja na maaskofu wote na viongozi wote wa dini mlioongoza ibada ya mazishi ya mama yangu mpenzi Jenista Joakim Mhagama. Asanteni sana mababa maaskofu, mmetutia faraja sisi wanafamilia, na hatuna cha kuambia bali tunasema mama yetu aliishi katika upendo, aliishi katika nuru ya Kristo. Sisi ametuachia fumbo takatifu la kufata nyayo, la kufata matumaini, na tumaini kubwa ni kumwamini Yesu Kristo wa msalaba, ambaye mama yetu alimpigia magoti kila siku kwa maombezi makubwa ya mama yetu Bikira Maria, mkingiwa wa dhambi ya asili. Asanteni sana mababa maaskofu. Lakini pia ninawiwa tena na tena kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu alikuwa kiongozi wa muda mrefu, alihudumu katika serikali mbalimbali, hamjamwacha kuanzia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini wewe mwenyewe Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, sio tu kwa kumfahamu mama, lakini umechukua wajibu wa kufika hapa kwetu, wa kuambatana nasi kama familia na kumhifadhi mama yetu katika safari yake ya mwisho. Nakushukuru sana, pamoja na uongozi wote ulioambatana nao toka Dodoma, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika na itifaki yote ya Bunge. Lakini nikukumbushe tu Mheshimiwa Makamu wa Rais, ulikuja hapa mwaka 2010 kumzika mpenzi baba yangu Leonard Laurent Mhagama. Baba yangu amelala pale. Wengi watakuwa wanajiuliza kwa nini mama yangu mpenzi naye amelala pale. Kama utakumbuka mara mwisho Mheshimiwa Makamu wa Rais ulipokuja hapa, kulikuwa na mti mkubwa ambapo tulimzika baba karibu na ule mti. Basi marehemu mama yangu katika ustawi wa maisha yake na kumpenda mpenzi wake aliagiza ule mti ukatwe ili yale majani yasiwe yanaharibu kaburi la marehemu baba. Hatukujua kumbe alikuwa anaandaa makao yake ya milele. Kwa hiyo mama alijua atakuja kulala karibu na mume wake. Kwa hiyo leo nina heshima kubwa ya kumleta tena mama yangu hapa kwenu nyie, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, ndugu zangu, wana Luanda. Ni wauoni? Ni wauoni? Mau amerudi nyumbani kwake. Nawashukuru sana wahosi wa mahosi, wameruhusu binti yao Jenista Joakim Mhagama, mwana Magigi Manjani, mwana wa Zulu Gama, mwana Shawa aje kulala na mume wake mpenzi hapa Luanda. Wametupa hiyo heshima, na sisi kama walivyoungana katika ndoa takatifu ya Kikatoliki ya Kikristo, tunapenda kuwapumzisha mapema, tunapenda kuwapumzisha pamoja wakiwa jirani, wakiwepo huko hata mbinguni jirani, waendelee kutuombea sisi watoto, wanafamilia, ndugu na jamaa. Nawashukuru sana wana Luanda, na waomba mumruhusu mama yangu apumzike na mume wake hapa, lakini sio tu kumruhusu bali muendelee kumjali kama yeye alivyowajali mama yetu huyu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa baba maaskofu, alikuwa akijitoa sana kwetu sisi wana Luanda. Alilala kwenye misiba yetu, alipika kwenye misiba yetu, alilia kwenye misiba yetu, alitustiri kwenye misiba yetu. Alisimama nasi sio tu kwa sababu ni mwana Mhagama, bali alisimama nasi kwa kuwa alitupenda. Mama aliipenda sana Luanda, alipenda kama nyumba yake.
na alipenda hata vijiji vya karibu na Luanda, na ungeweza kusema kwamba mama yangu mimi ni mbunge wa jimbo la Mbinga vijijini, kumbe ni mbunge wa Peramiho. Leo tunahitimisha safari yake kwa mapenzi makubwa, lakini tukiwa na imani, tukiwa na amani ya moyo. Katika homilia leo, Mhashamu Baba Askofu, umetusii sana katika dhima kuu ya kumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu wana Luanda, tumshukuru Mungu wana Peramiho, tumshukuru Mungu wana Ruvuma. Mama huyu ni shujaa, mama huyu wa kwetu, mama huyu ametokana na sisi. Mama huyu tunaenda kumpumzisha, basi tuendelee kumuombea, na namshukuru sana, nawashukuru sana wakina baba. Toka tulivyoanza misa zote tumepita makanisa zaidi ya 4, na wengi walikuwa wanashangaa kwa nini mama tumempitisha kote huko. Katika kila kanisa tulompitisha ni sehemu ambayo mama alipenda kuabudu sana. Kwa hiyo tunahitimisha leo hapa katika parokia yetu hii ya Mtakatifu Andrea, lakini tukishukuru kwa kukusanya michango kwa ajili ya kumuombea misa. Mama alipenda kusali misa za asubuhi, na natumai misa hizo zitaendelea kumweka mahala pema peponi, na yeye huko atapofika ataendelea kutuombea sisi wote na kuangaza nuru hiyo ya upendo, nuru hiyo ya uweza wa Mungu kwa watu wote wa Luanda, watu wa Peramiho na Ruvuma na Tanzania kiujumla, ambako alihudumu kwa muda mrefu kama waziri na mbunge. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiporudi tena kwako wewe Mheshimiwa Spika na itifaki yako yote ya Bunge. Katika maelekezo, katika faraja Mheshimiwa Rais, wewe umekuwa mstari wa mbele Mheshimiwa Spika kusimamia maziko haya mama yangu, lakini hukuwa peke yako. Mheshimiwa Katibu wa Bunge ndugu Baraka Leonard alikuwa mstari wa mbele pia. Kwa hiyo nawashukuru pia viongozi wa Bunge kwa kutuleta hapa na kutuwezesha kumhifadhi mama yetu. Sina kingi cha kusema. Mama yetu ametutoka, mau agonili, mau hambai. Sengwi sana vanu voa valuanda. Zikom sana kwa kumsalia, zikom sana. Sisi wananu tutabaki kuwa katika mikono yenu kwa mapenzi mazito. Tutaungana nanyi kuendelea kumwombea mama yetu huyu kipenzi huyu, na tutaendelea kupata faraja kutoka kwenu, na sisi tutakuwa sehemu ya faraja kwenu. Hatutapasahau Luanda. Nashukuru sana kwa sababu wazazi wetu wote wamelala hapa, babu zetu wamelala hapa. Hatutapasahau Peramiho, pia kuna ndugu zetu wamelala kule. Kwa hiyo maeneo haya yote mawili mama aliyapenda, na sisi kwetu atakuwa sawa sawa. Kwa hiyo napenda wana Luanda tuupokee msiba huu, tumuombee mama, tuiombee serikali yetu ambayo leo imetuheshimisha. Hata Mhashamu Baba Askofu ametuambia hivyo. Tuna ujio wa watu wengi sana, lakini ni neema na faraja ambayo Mungu ameileta juu yetu. Nashukuru sana, Mungu awabariki wote. Msengwili sana. Mhashamu Baba Askofu, ninaomba uniruhusu sasa nimwalike Mheshimiwa Judith Kapinga, mbunge wa jimbo hili na waziri wa viwanda na biashara, ili aweze kuzungumza machache kwa muda mfupi. Karibu Mheshimiwa Waziri. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo mwanakondoo ameshinda. Asante sana. Mhashamu Baba Askofu John Chrysostom Ndimbo wa Jimbo Katoliki la Mbinga, Baba Askofu Gervas John Nyaisonga wa Jimbo Katoliki Mbeya, Abate Tadei Mwagama, Abate mstaafu Abasia ya Hanga, lakini naibu wa askofu Father Mapunda wa Jimbo Kuu Katoliki Songea, pamoja na askofu wa KKT na viongozi wote wa dini ambao mpo hapa. Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Musa Azan Zungu, Spika wa Bunge, maspika wastaafu, John Mongela, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mama Mary Majaliwa, mawaziri na manaibu mawaziri wote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wote wa ndani na nje ya mkoa. Kwa kuwa jana nilipata nafasi ya kutoa salamu, leo naomba nizungumze kwa kifupi kwa maana ya kutoa shukrani.
Sisi watu wa Mbinga vijijini ni wakwe wa Mheshimiwa Jenista Mhagama, na sisi ni heshima kubwa kwetu kwamba Mheshimiwa Jenista Mhagama amepumzishwa hapa leo. Sisi watu wa Mbinga vijijini ni watu wenye upendo sana. Sisi ni wa Matengo, sisi ni Wangoni, na sisi ni Wamanda pia. Sisi tunajulikana kwa upendo mkubwa sana kwa watu wengine, ni wakarimu. Kwa hiyo nimhakikishie mdogo wangu Victor, familia na ndugu na jamaa na marafiki kwamba dada mkubwa amepumzishwa hapa leo. Tunalipokea jukumu la kutunza nyumba yake ya milele kwa heshima na moyo wa shukrani kwa maisha yake yaliyokuwa mfano wa uchapakazi na maadili mema, maisha yaliyoshamiri siasa ya huduma, siasa ya kusikiliza na siasa ya kuunganisha watu. Maisha yake yalijaa uongozi wa kweli ambao haukupimwa kwa madaraka, bali kwa wema ambao ameuacha katika mioyo yetu. Watoto wa marehemu, dada zake na wadogo zake, niwahakikishie sisi ndugu zenu tutaitunza nyumba ya milele ya dada yetu Mheshimiwa Jenista Mhagama. Sasa naomba nishukuru, safari hii isingeweza kukamilika bila ya sapoti kubwa sana ambayo tumeipata kwa viongozi wetu wakuu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais, na tunakushukuru pia wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa kweli mmetupa joto sana, na nyie viongozi wetu wakuu tumejidhihirishia kwamba upendo na utu ndio taswira ya kweli ya nyie viongozi wetu. Tunawashukuru na tunawapenda sana. Lakini pia naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Musa Hassan Zungu, katibu wa Bunge, watumishi wa Bunge, mawaziri na manaibu mawaziri. Hapa kuna mawaziri na manaibu waziri takriban 15, kuna wabunge zaidi ya 50, na kwa kweli ni moyo na mshikamano ndio umewafanya wamesafiri kuja Rwanda huku kuja kutupa pole na kuungana na sisi hapa kwenye mzika dada mkubwa. Naomba kwa dakika moja wasimame wabunge wote ili muweze kuwaona kwa mshikamano mkubwa waliotupatia. Asanteni sana waheshimiwa wabunge wetu. Lakini kipekee naomba nimshukuru sana Mwashamu Baba Askofu wetu John Chrysostom Ndimbo kwa kutuadhimishia ibada ya leo. Baba Askofu Ndimbo leo alitakiwa awe safarini, lakini lilipotokea jambo hili akaahirisha kila kitu ili abaki hapa. Tunakushukuru Baba Askofu kwa kuwa mlezi wetu tukiwa hai, na hata inapofika mwisho wa uhai wetu unatusindikiza kwenye nyumba zetu za milele. Tunakushukuru sana kwa malezi Baba Askofu. Lakini tunakushukuru sana Baba Askofu Nyaisonga. Nakushukuru Baba Abate, nawashukuru mapadri wote wametoka parokia karibia zote za jimbo letu la Mbinga vijijini, lakini wapo ambao wametoka nje ya Mbinga na wapo ambao tumeongozana nao toka Dodoma. Nimemwona Father Xaveri. Tunawashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo ambao mmetuonyesha. Mwisho, tunaagana leo na Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye sisi wabunge wengi tulikuwa tunamuita dada mkubwa. Lakini Mheshimiwa Mhagama ametuachia somo kubwa sana kwamba maisha si marefu kwa miaka, bali ni marefu kwa mema unayoyatenda. Tutaishi baada ya uhai kwa mema yetu kuendelea kuchipua hata baada ya kifo. Na mfano huo ametuachia leo Mheshimiwa Jenista Mhagama, kuona sisi tunawiwa kuishi kwa kadri ya alivyoishi. Raha milele umpe Bwana. Marehemu Jenista Mhagama apumzike kwa amani. Raha milele uwape Bwana. Marehemu wote wapumzike kwa amani. Asanteni sana. Asante Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tunao wasemaji wengine wachache. Ninaomba sasa nimwalike Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Brigadier Generali Ahmed Abbas Ahmed ili azungumze machache. Mwashamu Baba Askofu Ndimbo na viongozi wote wa kidini mliopo, familia ya marehemu Jenista Joakim Mhagama, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, viongozi wote wa chama na serikali, kwa itifaki zenu naomba mpokee utambulisho huu mfupi. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya ndugu yetu mpendwa Jenista Joakim Mhagama,
Lakini pili, nishukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuheshimisha sisi wana Ruvuma kwa kutuletea mpendo wetu Jenista Joakim Mhagama. Tunasema asante sana. Lakini tatu, niwashukuru nyote mliotukimbilia kuja kuungana nasi kwenye msiba huu. Asanteni sana kwa kuja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mengi yamekwisha kusemwa kumuhusu mpendwa wetu. Itoshe kusema na washukuru nyote mliotukimbilia katika msiba huu. Lakini na mwisho niwatakie safari njema yenye baraka na amani tele mtakaporejea makwenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mhashamu Baba Askofu, naomba uniruhusu sasa nimwalike Comrade John Mongella, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Ndimbo, Baba Askofu Mkuu Nyaisonga, mababa mapadri na watawa wote, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Spika wa Bunge, nikizingatia protokali yote ambayo imetangulia. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Jenista Mhagama alikuwa mwanachama wetu hai, alikuwa kada wetu ambaye hakuwa natiliwa shaka yoyote. Kwa kipindi chake chote cha wanachama alitimiza wajibu wake na alifanya hata zaidi ya yale ambayo mwanachama alitakiwa kufanya. Kwa hiyo kuondoka kwake ni pengo kubwa kwa chama. Tunawapa pole sana familia, ndugu, jamaa kwa msiba huu, na basi sote tumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya Jenista Mhagama, na tuendelee kuyaiga yale mazuri ambayo ametuachia, na tumwenzi kwa yale ambayo tunadhani aliamini kwenye kuyafanya ili tuweze kuyafanikisha, na tunamshukuru sana Mungu, azidi kutubariki sote. Nashukuru. Asante sana Comrade John Mongella. Mhashamu Baba Askofu, naomba nitumie fursa hii sasa kumwalika Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Musa Azani Zungu. Mheshimiwa Mshamu Baba Askofu wa jimbo hili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa machifu, nitawasalimia Kizulu kunjani kwa heshima yenu. Itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu wa jimbo hili, kwanza nitoa shukrani zangu za dhati kwako na wa viongozi wako kwa namna mliotupokea na ibada nzuri uliyoifanya leo kwa mama yetu, mbunge wetu, dada yetu, ndugu yetu Jenista Mhagama. Asante sana. Leo hadithi ya mama yetu inaanza leo. Hadithi ya maisha yake, wema wake, roho yake njema kwa kupenda hasa watu wa kipato cha chini. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Baba yetu mbinguni uipokee roho yake, umweke kwenye amani, yeye na wenzetu wote waliotangulia mbele ya haki. Baba Askofu, hoja yako ya barabara hukuitaja, lakini barabara tumesikia.
na una wabunge wako wazuri, na wao wamesikia, na kama ulivyosema, hili ni eneo la mali la biashara, na mali haitakiwi ichelewe barabarani. Kwa hiyo na waziri mkuu na makamu wa rais wako hapa, na wao wamesikia. Pamoja ulimhifadhi makamu wakaja kwenye msiba, lakini kasema naye kaisikia. Mimi nitakualika wewe na baadhi ya viongozi wako na shehe wa mkoa sehemu hii, niwapeleke kwa waziri muhusika pamoja na wabunge wako wa eneo hili, ili mjenge hoja kwa pamoja, wajue kwa mali ikichelewa nchi nayo inachelewa. Na washukuru wote kwa moyo wangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia. Namshukuru makamu wa rais na waziri mkuu na katibu wetu wa Bunge kwa namna walivyojitoa kuhakikisha dada yetu, mama yetu huyu, tunampumzisha kwa amani na kwa heshima zote. Nawashukuru sana wabunge ambao wamekuja hapa, mawaziri, makatibu wakuu, wananchi wote ambao wamekuja hapa. Mtu mwema huonekana akiwa anaishi na huonekana akiwa amefariki. Huyu tumemshuhudia ni mtu mwema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aipokee na mpe amani ya milele. Amina. Asante sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmesema katibu wa Bunge. Nakumbuka katibu wa Bunge, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa siku zote hizi sidhani kama amekuwa akipata nafasi ya kulala. Amenipigia simu hata saa 7 usiku. Hili jambo mmeliweka sawa? Hili jambo limekaa vizuri vipi? Yaani alikuwa anataka ahakikishe kila kitu kinakaa sawa ili Mheshimiwa Mhagama aweze kuhifadhiwa vyema. Mheshimiwa Baba Askofu, naomba sasa uniruhusu nimwalike Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na nitakuomba ukimaliza kutoa salamu utamwalika sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Mhashamu Baba Askofu